Karibu tena kwenye Siri za Moyo, zinazofundisha na kukukumbusha kwamba nyuma ya kila tabasamu kunaweza kuwa na vita ambavyo hakuna anayeviona. Leo nakuletea simulizi ya mwanamke ambaye alipenda kwa moyo wake wote, akaamini watu waliowathamini zaidi maishani mwake, lakini ndani ya muda mfupi akapoteza kila kitu alichokuwa amekijenga kwa miaka mingi. Ni simulizi ya usaliti, machozi, kuvunjika kwa ndoto na safari ya kusisimua tena pale ambapo wengi wangedhani maisha yamefika mwisho. Leo nakuletea siri za moyo wa Neema. Neema ana siri nyingi ambazo zimeutesa moyo wake kwa miaka mingi, na leo anakwenda kutusimulia kisa na mkasa wa maisha yake. Anaanza kusimulia kwa kusema, mimi naitwa Neema. Kuna watu wakinitazama leo wanaona tabasamu langu, wanaona mafanikio yangu na familia yangu, lakini kitu asichokijua ni kwamba nyuma ya tabasamu hilo kuna simulizi ambayo kwa miaka mingi sikuweza kuthubutu kuisimulia bila kulia. Anaanza moja kwa moja kusimulia kisa cha maisha yake, na hiki kilimpata akiwa ndani ya ndoa. Neema anasema, nilikuwa nimeolewa na mwanaume aliyeitwa Daniel. Nilimpenda sana mwanaume huyu. Tulikuwa tumepitia mengi katika mahusiano yetu, na baada ya miaka kadhaa ya kusubiri na kusali, Mungu alijalia nikapata ujauzito wangu wa kwanza. Nililea mimba na kufuata taratibu zote ambazo nilitakiwa kufuata kliniki. Wala sikutamani litokee lolote ambalo lingeleta changamoto katika mimba yangu. Nakumbuka zilikuwa zimebaki wiki chache sana kabla ya kujifungua. Siku moja Daniel alirudi nyumbani akiwa tofauti kabisa na nilivyokuwa nimemzoea. Hakuniangalia usoni na alikuwa na mawazo mengi. Nilitafakari juu ya ukimya wake, lakini sikuelewa kama nimsemeshe au nisubiri aniambie kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini baada ya ukimya wa muda mrefu alisema, Neema, sitaki tena kuendelea na ndoa hii. Nilishtuka kwa kauli yake, na ni kama dunia yangu ilisimama kwa sekunde chache. Nilihisi mtoto wangu aliyeko tumboni alicheza na kupiga tumbo langu, lakini moyo wangu ulikuwa umepasuka. Moyo wangu ulikuwa unauma na kuvuja damu, kwa maneno ambayo hata siku moja sikuwahi kufikiria Dani angeasema. Sikupiga kelele, sikumtukana. Nilimwangalia tu kwa sekunde kadhaa, halafu nikasema kwa sauti ya chini, Daniel, naomba jambo moja tu mume wangu. Naomba tuachane na hizi habari kwanza mpaka nitakapojifungua. Zimebakia wiki chache sana mume wangu. Tukishampata mtoto wetu, tutakaa chini na kuzungumza haya matatizo ambayo yako mbele yetu kwa utulivu zaidi. Sitaki mtoto huyu aje duniani huku wazazi wake tukiwa tunagombana na wala hatuna maelewano. Na kuomba sana mume wangu. Kwa mara ya kwanza nilimuona machozi yakimtoka Dani. Alikaa kimya kwa muda mrefu, halafu akasema, sawa, hamna shida. Nilidhani huruma yake niliyoiona ilikuwa ni mwanzo wa kurekebisha ndoa yetu. Sikujua nilikuwa nikiahirisha mwisho wa ndoa yetu. Baada ya siku hiyo, Daniel alianza kuonyesha mabadiliko ya wazi. Alikuwa akirudi nyumbani usiku sana, na wakati mwingine simu yake ilikuwa haipatikani, na tulipokuwa pamoja alikuwa kimya kweli kweli. Hakuniambia tena mipango yake, hakunishirikisha chochote kuhusu kazi yake wala maisha yake. Nilikuwa mke wake, lakini nilihisi kama nimekuwa mgeni ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Nilihitaji mtu wa kunifariji. Nikampigia rafiki yangu wa karibu, Asha alikuwa rafiki nilimwamini mno. Nilimwamini kuliko mtu mwingine yoyote. Alikuwa akija nyumbani kwangu bila hodi, alijua siri zangu zote. Nilimwamini Asha. Nilimwambia, Asha, Daniel amebadilika sana. Nahisi kuna jambo linaloendelea.
Nahisi ni kama mume wangu ana mwanamke mwingine. Hayuko sawa, sio kawaida. Asha alicheka kidogo, alafu akasema, jamani Neema, shogangu, vumilia tu. Si unajua wanaume wetu wakati mwingine wanapitia misongo ya mawazo ambayo hawataki kushirikisha mtu. Usifikirie sana rafiki yangu. Acha mawazo na hali yako ya ujauzito. Maneno ya rafiki yangu Asha yalinituliza, lakini kumbe yalikuwa ni maneno ya kunipombaza. Siku zote nilikuwa nikimlilia mwanamke ambaye tayari alikuwa ni sehemu ya tatizo langu. Wiki chache baadaye nilijifungua mtoto wa kiume mzima na mwenye afya, mtoto mzuri. Nilikuwa na matumaini mapya. Nikajisemea, labda sasa hivi kila kitu kitabadilika. Labda mume wangu atarudi kuwa yule wa mwanzo. Lakini hata katika kipindi nilichokuwa niko hospitali, Daniel alikuwa hospitalini kwa muda mfupi sana. Alikuja kwa dakika chache, akamwona mtoto, halafu akaondoka akidai kuwa ana kazi nyingi au kuna kitu kimejitokeza ofisini, halafu anaondoka. Ilikuwa inaniuma. Nilitamani mume wangu awe sehemu ya furaha yangu ambayo tulitafuta muda mrefu. Niliumia, lakini nililazimika kuyameza maumivu yote. Nililazimika kuwa strong kwa sababu ya mtoto wangu. Nakumbuka wiki moja baada ya kujifungua, nilikuwa nimekaa kitandani nikimnyonyesha mwanangu. Simu yangu iliingia ujumbe mfupi na nikaishika huku bado nikiendelea kumnyonyesha mtoto. Message ikasomeka, umeona haya? Ilikuwa ni message lakini kuna picha, na nilipofungua ile picha tu mikono yangu ilianza kutetemeka. Ilikuwa ni picha za harusi ya mume wangu, na bibi harusi alikuwa ni Asha, rafiki yangu wa karibu, yule nilimweleza kila kitu kunihusu, yule nilimwambia siri za ndoa yangu, yule aliyekuwa akinishauri nivumilie, yule aliyekuwa akinikumbatia kila nilipolia. Nilipiga kelele, kiukweli nilipiga kelele. Nilipata nguvu ya kumbeba mwanangu nikamweka kifuani. Nililia kwa uchungu. Nililia mpaka nikasikia sina machozi yalobaki. Sikulia kwa sababu tu nimeachwa ama ndoa yangu imekufa. Nililia kwa sababu nilisalitiwa na watu wawili nilioamini kuliko wote duniani. Baada ya hapo nilitaka kupiga simu. Nilitaka kuwafuata kuwauliza kwa nini. Nilitaka kufanya kila kilichowezekana kupata majibu. Lakini niliamua kukubali, kwa sababu niliona hata nikiuliza, hata nikiwafuata, hakuna ambacho ningepata. Nisingepata jibu nililotaka. Nikaamua kuacha. Nikaamua kuendelea na maisha yangu. Baada ya hapo, maisha yangu hayakuwa rahisi. Nililazimika kuanza upya nikiwa sina chochote zaidi ya mwanangu. Nilipika vitumbua, nikapika mandazi, nikajaribu kila kitafunio ambacho niliona kinaweza kutoka katika eneo langu. Nikaanza kuuza nguo, nikafanya biashara ndogo ndogo ambazo niliona zingeweza kunipatia mafanikio. Nilikuwa napata wakati mgumu sana na biashara ilikuwa ni ngumu, na kulikuwa kuna siku nilipata kidogo ya nilivyokuwa nikitarajia. Nikalazimika nilale njaa lakini mwanangu ale. Kulikuwa na siku nilitamani kukata tamaa, lakini kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu nilikumbuka kuwa bado nina sababu ya kuendelea kupambana. Nilisonga, miaka ikaanza kukatika, miaka ikawa inapita inaenda, biashara yangu ikakua, nikafungua na duka limoja, yakawa mawili, baadaye nikafungua kampuni yangu, nikaanza kufanya biashara na nchi mbalimbali. Na miaka 6 baadaye, miaka 6 ya kupambana kwa jasho na damu, nilipata mwaliko wa kuhudhuria mkutano mkubwa wa wafanyabiashara ambao ulifanyika nchini China. Nilikuwa na hofu kubwa sana kwa sababu
ilikuwa ni safari yangu ya kwanza kabisa kwenda mbali na nchi yangu. Lakini hii ndio safari ambayo ilibadilisha maisha yangu kwa mara nyingine. Kwenye mkutano huo kulikuwa kuna watu wengi kutoka mataifa mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, na tukabadilishana mawasiliano na watu mbalimbali. Pia nilikutana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel. Tukawa marafiki, tukabadilishana namba na tukaanza kuwasiliana. Alijua mengi kunihusu. Akavutiwa na mimi kama binadamu, kama mwanamke. Hakuvutiwa na pesa zangu, hakuvutiwa na sura yangu peke yake. Alivutiwa na simulizi ya maisha yangu. Aliniheshimu kwa nguvu yangu ya kupambana na kufika nilipofika, kwa kugeuza uchungu wangu na kuwa mafanikio. Emmanuel alinisikiliza, aliniheshimu, alinifanya nicheke tena baada ya miaka mingi ya kuishi bila furaha. Na kwa mara ya kwanza nilijifunza kwa upendo haupaswi kukuumiza. Upendo unafaa kukupa furaha. Tuliendelea na urafiki wetu, tukisaidiana katika mambo mbalimbali, tulishauriana, na baada ya muda tukaamua kufunga ndoa. Emmanuel hakuniangalia kama mwanamke aliyejeruhiwa. Aliniona kama mwanamke mwenye thamani. Na leo mwanangu anamuita baba, kwa heshima na upendo. Na kila nilipojiangalia kwenye kioo, sikumuona tena yule mwanamke aliyeachwa na kusalitiwa na watu wawili aliowaona wa muhimu zaidi katika maisha yake. Nilimuona mwanamke aliyenusurika. Na hii ndio siri ya moyo wangu. Na nikajifunza kwamba wakati mwingine Mungu huwa akuondolei mtu katika maisha yako ili akuadhibu. Umondoa ili akuandalie mtu bora zaidi. Usaliti unaweza kuvunja moyo wako, lakini usiruhusu uvunje maisha yako. Usikubali maumivu ya leo yaamue hatima yako ya kesho. Mimi nililia, niliumia, nilisalitiwa, lakini sikuishia kuwa mwathirika wa ndoa. Nilichagua kuwa mshindi. Na leo unapoliona tabasamu langu, sio kwa sababu sikuumia, ni kwa sababu niliamua kupona. Niliamua kuanza upya. Niliamua kuyachukua maisha yangu na kusonga mbele zaidi. Na hicho ndicho kisa cha Neema. Na kubwa ambalo tunajifunza hapa, maisha yanaweza kukuumiza, maisha yanaweza kukuvuruga kabisa, lakini hayawezi kukuzuia kuinuka tena, isipokuwa wewe mwenyewe uamue kukata tamaa. Watu wanaweza kukusaliti, kukuacha na kukuumiza, lakini hawawezi kuzuia hatima yako ikiwa utaendelea kupambana. Niambie ulichojifunza kutoka kwa Neema kwenye comment section. Na pia usisahau kulike, kufollow na kusubscribe kwa simulizi nyingi ambazo ni siri za watu wengi. Edita Obi ndo msimulizi wako.